Ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuwataja leo klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club imeweza kujizorea umaarufu kwa jinsi ambavyo inacheza na ubora ambao wako nao katika michuano ya ligi ya klabu bingwa, kiasi cha kuiwezesha nchi yao kuingiza timu nne katika michuano hiyo ya shirikisho, lakini pia katika michuano ya ligi ya klabu bingwa. Basi leo shirikisho hilo limewataja klabu ya Simba Sports Club katika kurasa zao, na hii inakuja baada ya Simba kufanya vizuri na kuonesha matokeo mazuri wakiwa nyumbani lakini pia wakiwa ugenini. Na Simba sasa hivi inazidi kuwa kubwa, na ndio maana wawekezaji wameka pesa zao, na pesa hizo zinarudi kwa jinsi ambavyo Simba inajiendesha kwa sasa. Kwa hivyo klabu ya Simba Sports Club atakayecheza naye katika hatua ya raundi ya pili hii hapa, ambapo atakayeshinda hapa ataenda katika hatua ya group stage. Klabu ya Simba mpinzani wake ameshapatikana, na kwa hivyo basi ataweza kucheza naye. Na Simba Sports Club, mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, ataanzia ugenini huko Botswana, na timu hii hapa ambayo imeshika nafasi ya kwanza katika ligi hiyo katika msimu ambao umepita ikiwa na pointi 41. Kwa hiyo klabu ya Simba atacheza na Johannesburg Galaxy ambayo ilikuwa inashiriki katika michuano ya shirikisho, lakini kwa sasa kutokana na kuweza kuongoza nafasi ya kwanza basi wanashiriki ligi ya klabu bingwa. Na Oktoba 15 klabu ya Simba Sports Club itaingia dimbani huko Botswana na kucheza na Johannesburg Galaxy, na ikiongozwa na kocha wa Simba Sports Club, na utakuwa ni mchezo mzuri, na kuanzia ugenini ni nafasi kubwa kwa klabu ya Simba Sports Club, na kwa jinsi ambavyo matokeo bora ambayo ameweza kuyapata katika msimu ambao umepita kwa kufika hatua ya robo finali, ndio maana klabu ya Simba anaanzia katika hatua hii hapa ya raundi ya pili, na akishinda hapo basi Simba Sports Club ataingia katika hatua ya group stage, na CAF wamelijua hilo, na ndio maana wameyataja klabu ya Simba na wanazidi kuwataja, na sio mara ya kwanza, hata siku ya kuzaliwa ya Aish Manula kutokana na ubora wake na jinsi ambavyo ameweza kufanya vizuri na kuondoka na clean sheet katika michezo ambayo imepita katika group stage, basi CAF akamtaja Aish Manula na kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Inazilisha kuwa klabu ya Simba kwa sasa ni kubwa na inafuatiliwa katika bara hili la Afrika kwa jinsi ambavyo wanacheza vizuri, na hiyo inakushawishi kuona kuwa virabu vikubwa kwa sasa vinaiangalia Simba na kuchukua wachezaji wakiwemo Luis Jose Mixon ameweza kuondoka kwa dau nono kabisa, lakini pia Crotas Chota Chama ameweza kuondoka, na hii inakuja baada ya kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya klabu bingwa. Hao ndo Simba ambao tarehe 15 Oktoba wataingia dimbani na Johannesburg Galaxy huko Botswana, lakini watamalizia wanaita wenyewe katika dimba la kwa Mkapa, ambapo itakuwa ni tarehe 22 wataweza kumalizia na Johannesburg. Bwana usisahau kusubscribe.